c'est pour petit Fenu Mathieu. En passant, Gamjo Kahum Karibisha, Yem Tukufu Ujohamba Hanasi, Yem Tukufu Mjamalifu, Rais Ahmed Abdallah Muhammad Zambi, Bangwe la ho, Rais Ahmed Abdallah Muhammad Zambi. Go on one who have been in Hula, what you want our own is what Jesus have. You go to the table in Long Town in Pia, once you are wishy, how our own wishy. You can hear me, what you want kwezi mstini wa Saidi Raisi fadhila tafadhali ni mashukura bangwe laho أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الصالحين وسلم تسليما من كثيرا أما بعد مع علماء ما تقفوا محضوريا وبابا وتقفوا ومما وتقفوا ونيوان شوهون واتيتي ونيوم شبابي وكموري wanyuwana wanyuwatukufilu amade mapu wazinyao zanyo tamansuil dagonhangu bandeika wamba muja muka harmai aeropori ya Said Ibrahim wanyuwantuilu amade mnona wana hunkie lirail nyanguwa nyumli yu harma amasiwa yomane tawali yu mwenzema amasiwa yomane na wanyu ilio ama mchoja munki ye baada ile raini monti pia yanyu Mungu namnusuruni amina amhafadhini amina amtukuzeni amina amjaalieni muke duniani vanmengon mawaro maswili hivwahe na mahimregea mlemake mengon mawaru mawahe watu arifu epevo yahe ishaka harumas kuntu kufumar deleo mbeza wantu watu kufumar dewanyo
Sisi juwamba nrungu nchini, nilishe nchini. Betsubutu rungu ituko yonzi kabla huka mba nvelehe zishukraza. Leosku ya shukra. Hal jina langu binafsi. Na hal jina la kula anvenzao. Na hal jina la kula avenzao entini hakwelu. Tibenze ni mvushele marhaba muntipi. Tibushele marhaba utukufunilu amade mazantamani ya oleo mara ya angina. Kuna nyangu musiju wa nchongo ilo amba kwamba irongolo ifanyo wa harma intina. Tambilu wa nchambo za tumpa mpaka. Sitezwa sheri. Sivungulwa. Vatolwa mali rumili wa televizyon na radio na magazeti ya mwenze. Amba ntulwa nchoncho. Amba nchongu ya kotso hanchini. Nchongu ya kotso hadouka amba skuncho subutu na ikancho subutu. Ikamba nsija Komori njon reme wa gungu harma aeroporti ya yule ya kotswa ha yule intongo ilo amba kwamba di ya kotswa ha be mwezingu wa benzi ya ngina amba leoza hijiri tisiju amba za koro hijiri auzo hijiri wavo tisinabudu na ikatilo humambia na amba marahaba, merci, thank you, msota, mamnun, ahsantum, shukran. Wallahi al-azim, jongo ilo bani neshu udia leo, bal nambi ilo amba ari anri sanyangusku zavira, amba vomakia mansija, muvenze mvelihe barua, la watu waka avenza wa mhaden muvenze muambla ba kama kubal mahadia njongo inma ifanya leo ito baki harma itarikhi na minsi mambia na mbalbaru wala nyulu wa swili wane nyangu labda leo ilazimu njongo inchongo nyengi bensi mambia na mbalistumaini amba leo bismillahi van mankia na javani kamwa venze bi idhnihi ta'ala kaitio kade imara handa amade imara muso na hikawa antuka kukvenza wakie soti yangu basu watu ikia tena waikie tena waikie bi idhnihi ta'ala hamandro wanyontu ilu amade mapanga tengwedimu wanyu mapanga mlahikio mtukufulu. Timbushe lian marhaba. Tambilwa nyengi. Zasalia takojua na mini. Zasalia sijua nisizamini. Tambilwa mba harivo jana. Vamzadze mtumuha mba kako shinda hea tazimpa ndoza kije ya jua. Avingiria la msumia kashindo hii azimpando na asikama mpaka henda zvele tungu nchini amantazi mumiri almazazi sifanyoza wangu endo mlahiku Ahmad Abdallah Sambo simjibwenu na aminsiju amba wawengi benso hambi amba mwezi mudato ulive udunia na afiro itantibusheli ya marhaba antuhilu amba kwa madu wapanga tutengo ilini tibusheli ya marhaba wanyu ilu amba de mapu wazinya untukufu zanyu malisha ama laguyanyu nyangu alfajiri baliba alu ama nyangu mojana tambilo ariba tawala la haya tisiju ama nrongo jeje wa unashu udia wami hama tiyangu Bamta harma ilgari na uwa senda haiminru nyangu harma ya aeropori ya haya tatango wafili na gona msorungu wa marungu zintinte ikamba ni mshukurien wallahi tishindu mlivan na ikati na chongu ya humlivan
Ndomumambia mwezingu wajali warenge wantu wao duniani wenu watawe wake mengoni mwa watukufu wako na ingubu wa uregi ya wajali wenu wake li harma jannatil firdausi. Baada ya kuongoshele marhaba wananyatu mavamana ambal nambali was parti zambal nambali rakubali ana lewa marsi jovinga na hafu leo sikia huka manuambia manamu uoni do uo leo vahanu hivyo menti yatu liyapara ilazimu kula watwani kula avenzo intini kula avenzo ya uhe kula taha intini ilongolo hawema ikena harfu njema ikena sura njema ilazimu ajoro parer keba moja ida mbeo tibushe liya marhaba pia wananyelo mba komba ni wakubali wazartina mifu beleo nekasiku za uvele ya shukra vawantu tawelo mba komba wangi ya tarikhi wala kawazi ya wasiangi hanede madepute ya atu tisijua na ikawa sijua utukufilo makomba di watamani wa inti yatu hukamba leo haruma inti yatu vama depute wajasiru wasubutu na wawarisidi wao na baobia wakatu wastabishulo walaka wawoya waimu warungu wama naam wastiratza hulu wana maraia ilazmurdailiz haki za uraia tunguhi wajali ya kawazia waslazimbio watuwe mali yao walishi uwantuwashe wao walishi miamali yao walishi tungu njuzuri zao na waimi waimi wastailiz yatu leoski ya ukama mtumorde wami mwashukurie na wawwe wengi javoka na vazbira mzao ambadi wali mkiyo daima na batawu wa gamati wa hoho madepute rende tapara wakata ambani wa gamati wa waende wa dhibitu wa vahano amba kawasona ala kawasikia leoskia huka ama nvoshelei marhaba wa ntumorde wao nvoshelei marhaba wana wa ipartijua kesina abudini nvoshelei marhaba wa jau javoka na wanyu dielezi mungushele marhaba uwananyi beari mengon mahaki za mtu isilamu jila mananya hesilamu wakati kafanya njema de wawumambi ya maahsanta min haki muslim ala akhihi muslim in ahsana antakula lahu ahsanta tita narongwa nyingi zeelekia na ipartijua Bensivinza mwambia ntu kama alhamdulillah. Na ikansi mburi wa mazo. Na ikama tere vushwa. Na kama fumori veleshe wayo. Bensivinza mwambia arinti mboka ya huwa. Mabu yuhuti ya nguvu. Idenone nyangu, Sivinza mwambia ntia wani watu kufumaja nyangu, wantu wa sheta, wantu wa me. Wanyilo mbakwamba tsanyu ni mapare fursa tamajavan na wato venza ajivan na wali wani mama siwa yanti pia na kutani mwambi mtomba marahaba pertupara wakati rushili ya na marahaba nye mbezinza leo nisintume mungwika amba mwezi ngwarkali ya radhi na yini sura ya huka amba mna watwania mana wakati na jidisa wakati na milo amba fanuza wansu wajipanga amba aliwa mmoja wasijuhula hiki Harma aeroporo ya Sayyidi Ibrahim. Chijiti samana chingas. Yude mara handra nipashi yao. Yude mara handra nijao. Omu pashe na heregia jailu amba mara ini de wajao haufumbato. Chijiti sasu ala naval tuka matisi jual jawabu. Tijual jawabu. Wallahi la'azim tijual jawabu lani umvenza mambie wa antu tao. Na owa sijijua. Amba kama kubalizi nchambo zao, kama kubalizi makri zao, kama kubalizi tendo zao, kama kubalizi na mneilu amba kwa mbadewa vinga idawla leo. Maana nchini, na babu nsingi harma mnofu wa mahadisi.
Watukufu, tumwambie na Amandro amba mahimu kia tila mwenze tibaki bambi ya mezi lewa batina wana watitu hoko wana haki za uhamu kita maja na nemono tika mwenze taitumu vya kurubia kunaja na mwakati na kana zume na daula wanaoka para malezi mana takana wakati wa muhukama ni vite na wabasaba nisila ambio nwa besa haki za uhamu idhani mustajabu inubabudu wanyo uju wamba na hikata mwenze na iparancho ngo yili wamba Itso tu kuzenti ya tuwa muifanya. Na hiti parabana mantojwan wakili inti na mnalazim. Womu enrati wakili haustarabu na adab. Bimarain. Mana ili wamba kwamba. Tikubali. Mana wakatina jisi wamba ukubali rije aeropori au kwa kubali. Tiro wambi yamba tisimu amurishani. Wala tisimbalizani. Tisimu ambia na bana muje. Tisimbalizani na mamsijene kama zanji. Basintani mwambi enu hukamba. Mufanya feche. Manabani muja unumba ya maswa. Ya unu hukamba nikabili wangu na hadisi na wawo haufasaha. Na hikma. Na ujuzi. Mana nchini. Na mkaliyaka dinamu keisega. Keisega na mnakalazi. Jogu yi sirja aliyya. Kula mkomori. Vonsa aliyo. Asi jidisamba. Basi maana nchini keisega feche. Yahanda mtu mwambia nanyo na mjise wananyatu wa komoru wa leo mwende. Zama zavira mtu moru wami na afana na wami. Reiparawana nyawaje ni mwenze wasirdi sahabari za komoro wakura mbiya jeji hali moko savau sanvapa tumbo za jeje koko wasintu mambia namba leo karsidi suwa mba savau sanvapa bersidi suwa purkwa sanvapa na yone idali ya ukaba kweli vantongo zili wamba kwa makasena fetu mwizingu watorijale kwa refurswa Rlagwe hautahar saidi wantu walawe Harma inikatane ilu wa makwamba diafunge nsi yatu Wantu walawe harma izide ilu wa makwamba nsi yatu deanshu harmazo Rlawe harma mawade ya remmawelewe nsi biidhnihi ta'ala Wa innama hautahar duinge zilu wa makwamba diazilio leo al-amu Sivinza ni mwambie na hakwelu Amba wakomori ilazimori imeshiku shumoja daili nti yatu. Ilazimori imeshiku shumoja daili demokrasi nti yatu. Ilazimori imeshiku shumoja daili haki za shubina damu harma nti yatu. Ilazimori keshiku shumoja imer daili usawa watu. Ilazimori imeri keshiku shumoja Ritanganyise zinguvu zatu ile pare raibua matonjo parenti yetu ambaye sanshipiti. Wana nyangu wami nsiju amba leo yini. Mwantu wengi. Wase hivyo enti yini. Wawajiluwa nao baka wajiluwa. Wajivenuwa baka asijivenuwa. Naami babu marangina nsiregea nvoshele marhaba. Wanchi iliomba kwamba leo wa imira hana vojana. Khasatan watangaza habari. Vawali iliomba kwamba leo wasifanyi hazi yao na mnalazimu. Nyangwangi hao harma wa magazeti talagu, harma wa radio na televizyo. Na wawo na mkaliera di vamtu iliomba kwamba avan. Na kumi ya mungu. Jinalai nilikia liomolo avanda nebwa na nyatu wa taani. Na kaka msijuwa zika, jizahi wa mimi msijuwa. Tuwe weke, wanu kita wako uvani. Bina kovinza ikamba, mananyatu, hajiti ya jizahi msijuwa, na ustaarabu wa he, wabonsi musu ya nkhaili, maiparavani wa humtukuza na mumtukuzi wa jawa, watu wala ya tabani. Be, potaki ya arongolwa ina mnanato venza ikamba arongolwa. Denarongo msimnani tani.
Basi leo naangalia hizo zindio ambao tangaza habari ni wasifanya unyangu magazeti wangi hao na radio za salia ba mwana nyabavo twa amrongo mwana nyilo batende hajao biram leo bala tende hanyora de mwana nya Abdallah agwa jikadiwa na kwamba daifa nyao watu mundu wole lazimu wahirongolo maana wasijitu wafidi ya haswa bienzi watukufu simwambia na baza horongwa nyenye bitsami namba bantongi ya lazimika mani rongowe lewe ini ke ushahida mati rongowa mode zinze ile kiana na stajos tulenziani kabasi mtu anikia nyangui fikra huka ambari watu wa senda haruma hukenti nedez asizi ambati lagua wala kabasi mtu amkia ambati lagua mtu ongo vahanu nyangui fikre niaja amba watu watajo badili idusturi enzi babu na mkaliere adinami lagua mwana shtiku mtu ongo zio leo zelikani nas asisti si homa mana jini wasi mingunu mwantu ilo mba kwamba kati fikre yu ya tolo wa risku bali rakuna mwantu ukenti baada ilo mba kwamba mwantu waviti mahan kumna mitani ya mjaraba ya turnanti mwantu wajukenti wa fikiri za hijiri nyangume na sasa santeni yu hika fikra njema wala kaka tongo mbobu runti pia kari kubali wamiti kubali nyangu 2015 b asizraka zielewa madiala zimosifanyiwe tide zaja afanyiwe tide uzu usirikeri ilu amba wana wa inti inu watotoa hawa jokenti iti mahadisi ya siku mojo ala siku mbili ni mahadisi ya kala zimirenge tamezi watu wa rege pia zbarname zafanywa atarpare mnofu ya sirkali za virazonti pia bani rijomba hivini ya kiri na hivini kakiri risiranga deim na hivini lilishao bezo pia ike lazmika masifanyi shihanya angu hale zile zija zibuzdiwa barengwa baadhi ya watu hilo mbakwamba de wale wakubaliwa wafanywa mana mauri wana wamraha wambilwa mahana mwende mjumlie babo rengi ya mafoto na mvulishe na zorto mveleshani wa muzdunge barengwa na watu ariwa starabu wambilwa mahana mrongu kame zoto hao zozaja pia hilo mbakwamba de raza sikia na muangalia watu waliwa mba wana watu wengishi siyasa ntiju wantu otaka waka haruma mkentibyo na mingon mwode wasi mingon mwode wantu wani ilo mwakomba wakentibyo idhan wa mkentibyo wa shtaifa tisamin idhan wa utitan wa mboe be mkentibyo rako utaha ufanyishwez asizi ya kalazi muzike tine zo wabitali ntosbutu nrongwa mazo asizi za haramu walaka soto wa mavuna mema kwa mita laliwa tiji na kai kililwa laliwa au tiji kwa mtaporo laliwa kwa mimi mtu nakakili ya mbeli idawla taka stahi kwa muhukama nike wa jawa wako kwa mnetu ya nshitongo nye ngearma iti tina za hurongo wa idaniyo dalini ya hukama zutine asizri lindra nasir silindra asiza kwelu zito jaalio wana sukume ngun masuku wa komori wala wa harma wa masiwa yonti na amaba vyonti wala wa harma zjani buzambali na mbali na wastaarabu wa mbali na mbali wa jokenti wa fikirienti ya ama zoza vira wananyangu wa mitirongwa amba zoza haramu na uzo kasto zamana wa halali kamwa venze bi idhni ama zailekiana na zini ilo mbadiraja mbilu wazo ambara isi wa idawla kolonel Azali ajati azma arengene kara ambastahajo badili idusturi enti vaje dusturi yangi na komori ito je vinge ya masiwa ya komori raisi wa dawla wa yuhukamba abadili dusturu anai hakiyo bikis kama we badil dusturu hala venza ina mna venza mkabala venza wakata venza tunguye ina kanuni
انا حكي اتوجوا بديلي دستور نو بديلي دستور وانجوا جانا يدستور وبديلو بتيلي ورايسي ويوجوا تصاحا يبديلي وامي احمد عبد الله محمد سامي بعديك امركم وانجوان ارتنغني ساما سوايونتي تكرا اسوي دولة يا كومور نكوبن زين يا خيرين تيم Tibua mato tiparamba inti ikana mawade Mazito Ikana mikatali wa ifunga Tisha tambia uwa komoru wala taidza misa nyangu mwando namba hewa na nyangu Vama uwade mazito tani asirema inti Yahanda richpara mauri wantu wafungwa wahukumulwa Ama kula mahari Spanya vote Na hiyo dunia nikaivwa mbaba daula kula maha ifanya vote. Rifanya vote 2006. Rifanya vote 2007. Rifanya vote 2008. Rifanya vote 2009 na referendum. Rifanya na vote 2010. Na ikalandria ikalabu ya koba kita 2019 ila de 2011 tu de karako fanya vote. Wananyangu uwa uwade uti uwade. 2006 il fanya voter des anglais en attendant raïs. 2007 il fanya voter zama raïsi wangazi jana mwali. Wakatule wakorongolwa maraïs. 2008 il banda antwa kombo enzoan wantwa fanya voter za raïsi wanzoan. 2009 il regi armas voter zama député. Il fanya na référendum. 2010 il regi armas voter za raïs. Unenya umwa puru kia dunia namba vansi kula mwa haifanyo vote. ناصريك حلو وكا ودو تواد والله العظيم جلتك ناو شينزي ومبدل شريف توي ودو ونتايفانيا ومو يتك سيستهيك ومو كاما لومولا مرنغوا ما تفانيا زان لازم بها محبا ينزنغو فزان تجات مبانا نمجر مبدل يتحاك نرفانيا يجي تادر تنغاني سيز فوتي اتي كاما هر ماما نتان ورفانيا فوتي ملنا يرزو تونغو رجل از بدل وامنا وانا نرك هر مو يسركان Wadi wabili mlibwavu waka harma inti inu wana yangu. Harma inti ya tuini rika na marais wane. Rika na sirkali nne. Rika na dusturu nne. Rika na konstitusyon nne. Rika na antu wane. Kula mtu amosi nya katiba kwangi ya le president. Mana idaula ika na raisi na kula siwashika na raisi. Wana yangu msikira mandrongo yu ika njema. Rika na madepitu wangazi. Rikana ma ministre wanga tija tambio ko morka mkali aravi namjer badil yezi de yezi yezi asiwa ibaki no yoyo be badalia ukama rongowe ambara iswa siwa na rmire gouverneur ministre wa siwa na rmire commissaire député wa siwa na rmire conseiller i constitution ya siwa na rire amba loi statute wanchu wa kuba lirjer badil wananyangu yombovu yoma uwade Tijatiele harbadini. Na kulinda maraisota tokona kade azali au wangina. Suku ituka afikira masajo badili waja ushania. Kabila kula mtongo. Ajura mbiambaba mawade tani ya simenya na mjeria badili. Bitarava karambilo amba mawade nchini. Kusambilo tomba rifti jo badili isharia. Wala karambilo amba muvuzi liyo harma isharia tini. Na mtongo tini netei kamba ibadiliwa. Yuni imana na mambia nukamba. Raisa na haka badil sharia be. Weka badil sharia hivenza wakata venza ina mna venza. Inasuma badil sharia haudunga sharia. Na mingul mantongo atuawa na zoazunge sharia. De hukamba. Ikur konstitusyoneli ike maana ili ya harumwa idustu. Wananyangu harumwa idustu riatu. Mahkama ya idusturu yu mahkama muhimu. Rais azali kasna wala kakana haki wa ihukambari ajetie kifu awarenge nguvu za imahkama yu azvelehe vangina yu tihaki yae. Na misimusha liya marhaba majwiri situash komoro wala guwa.
Zuono takatiba lao walisinya watu wanya sambayu kaadunga sharia. Na vode ni mwambia namba Nengonu masababu ya lazimu zir jumlise leo hini hautaha usalama na amani na utulivu. Deo yoyor mwambia raisi amba raisi tongo yu waifanya ghalatu na wawere gia nyuma. Maana kayadunga sharia na kula kayadunga sharia yuju zuwa maba yijuwa na mchongo za peo na yule mchongo ilomba kwamba nsivenza ni mtaheni wanyu wana wakomoro nti pia maana chini wakati itoko urahamu anti amba isharia kashistahiwa wakati itoko rija rishpara hukamba haki za shubina damkasistahiwa usawa vile tarpara akatamba tamtu ufanya bungiliyo harmaldagola usijefeke mabungiliyo harma marengwe malbovu watu kasli shobabo maisha ya tuti idhani ya handa nta musyem deoyo iyo nardunga mane rmambie azali hausalama na aman rmambie amba inchongu yaho iyo waifanya maana kaadunga sharia kayala zimikiru. Na babo nsivenza, nambie wana wakomoro vani pia. Amba vandraja tarapara, kabasi ruhusa ya mtu ukamba mtu azame. Ima mtu na akemana wa sharia, au na akemtu ilo amba kwamba asirongu amba amiti sidunge sharia. Mara vandwa watu wala mdi wata azame. Na mwini mwampari azali mrongowe, kwa hiran, basi sidunga. Au na mjimur pare rongu amba aha, osi risdeli ya haki za idaula, risdeli ya udzima wa inti, risdeli ya sharia, risdeli ya usawa, risdeli ya mahkama ya kwenu, risdeli ya kule ilu amba itorengeleze inti, na babu wakati ito kwa urashitu shmoja, simbu shuri ya nkhairi, wallahi, si kwenu zirongolo amba arihi, mashini ila wakati itoregia nyuma, na ikara shitu shmoja, mrto shimba rimzie azala spanyi entongoni. Wana nyangu nisirisidziwa. Mana wana nisirisidziwa. Na harisidziwa wa handa de wami. Tambilwa, nto tula shivani, nto hukumula, nto hituwa haruma rezidans surveye. Tendeta tambilwa amba, vantulwa, warisidawa amba, tahutiwa idamia hototiwa uto. Kama sikia zopia? Sikia! Wanyumun lezo mara nyingi wana mbiye fahamu kwa ira wanu la liosu leta shindu kwa ipara wantu wanatamu wengiji fahamu bebe nga wantu wali wana share wana yangu sikia ufa moja dunien wani mtuwa mofana afi hasa bebi ya kwelu wamile o tide mara hadani chito ufidi ya hasa bebi enti idhan tunimri ya dunien wani de mungu maana babo tuhuka manisikupa ni mdulmiwa. Dem si jema nrisi dena hunua, wala msi nrisi dena shiva, wala msi nrisi dena hukamba mtonfunga munhabsi da gunhang. Wallahi l'azim, na amin si jwa hukamba isi ya sayo, vonti itokao, berava uvan, den simban wosu ya wanyo wansumu nvenzao. Mana wani kalishi sikuelu, tajue kama kolva antwa lona niyambovu na wami, den simban wosu ya. Tide wanyu wani, msorongu wade haru maenti. Nisimba nwasuya, wanyu watumu nvenza una hundelia na husopele. Na ikamja mkiwa titiwe idamiyami. Rongolo mba mkinishiabe. Karsimi ya mungu hijiri. Bena hikai hijiri. Wasuyane mba nwa. Na hukamba, isikamba taharmu alikaburi langu na wawa nuwa wasensu ujuma ishivande shanti. Isim taharmu wanyo tumunu wenzao hahudu nga sharia. Kamu kwa vizine, kamu kien tongo ye hiji, hahudu nga sharia. Na mzungu heta mwa pare, wajonu pare kaburi. Waweto kamba de wafanya shtendwa na waweto kamba de washamurisha. Wale nyangu ito ntabisha ikaba vahafwa jubabara dunia na marimto ya roho yae. Na ase wanpare wajokaburi nhoho.
Bensire kia hudunga sharia. Wana nyangu wasuri sidzwa na shiva. Shushu binadamu. Wasikala zimraria imahkama ya komoda. Kala zimraria justice be lazimurie injustice. Nistuma ina abantu waliyo mahkama wavo. Watolambio jaliye mahkama ike ya wantu pia wantu wa kesa sawa. Wadunye nazili wahamwa imahkama. Wa ila wabaha tuwajotie fitna harma intini tojo yutonge maba. Idan wana nyangu wami binafsi. Tataya rizonti ston hijirio na zin hijirie. Bewa mhukamba nshimbe ldailienti. Madama ntume inu wamba mtokana wam ritoka wamoja. Tia jeshi, tia mana jeshi wakomori. Skuyonti mto mtahao, vonti mto mtahao. Mfanya nko ngo ilu wamba. Ito seidie nti ito mto ifanya. Na ston paro na zin paro. Wanjoti munsa hamulla lihevanu Niger jura disin soja namnambi na fasi yangu iton ruhusu ya in ruhusu na amin soja jura dis bin simambi anwana yangu amba msirisi jwe na ziva vano itulo shivenu tole da mtoka skunga mfumo minga mezminga mahaminga nane ikawvulmiwa do atulo shivani maskinu waleilo mwakomba ni wawvulu. Wami siregien mambien watu waniro mba kwamba di wanambili ya zintambo wafanya yoyeriwa ri rapor ya sitwente ekonomik nanyo na mkalira di mbele zin matumbo mtiti yoyo rapori ino mba kwamba na ikarto juwa rivera zina rapori ya mara iswararu. Zokuelu, wakati fikra ukamba arriva barnamej ya uraia wa akiba sirpente ekonomik, fikreja manarende rtsairi juwa mba vani chongozo zenrejeje, khaswa tanu wakomori, wajuwa mba vampesa zaja hulawana na inchongo yo, wastaha wajuhu kamba mpesa zo basi zahavi zifanywa. Vini vafanywa rapori. Na ili baraza la maakala wakubali. Naruti pia karijivu wa makweli vasifanyu wa raporo. Watolo wantu watanu wa wafanya zibahafu. Wafutuwe watai wajweza hijiri na zifeda mamze. Takati raporo ya tolwa. Nyangu isomo alifu taye ujo upara huka amba vale wa wantu wa kusudi wa shari. Na mtu waki ambeli wavo de Ahmad Abdallah Muhammad. Biti sao yanye sao hukamba vale ile nchongo tu. Dukamba ifanywa haudunga sharia wakati komisio ya kohentiwa. Ta wakati wa hukamba wajorongo esi chongo wazipara. Harma antu watanu madepute wakata hula waki harma ishika oshu. Leo wararu mingonu warongo waka wajira kuriyo. Basi ila wahali. Raisi wa iraporiyo de asinya. Baile rapor. Kaivinga adunga zinzia za shari ya mana kaila mwiregea la samble. Baivinga nambayo raisi wa baraza la mawakala wa raisi wa bini. Raisi wa baraza la mawakala yivinga neneha wa raisi wa idawla raisi wa rao. Rapor ya maraisi wa rao. Raisi wa idawla aria yivelea mahkama watu yivelea Allahu alam. Yangu wangunu mambio raisi na mbina wakomo. Sukuyonti na hika de polisi na hika de gendarmeri na hika de mahkama watu ni rao zwambia la beko nye msikitabi shita jelta wenze na mnire na amin soja maana ami tinayaki na matarera muvintin wala taiba na hika chongo ina porero mwasire gia leo. Sukiakia maaima. Na ikamwe zingu watsoni hukumu na dhambi na alifanya na wami timtume. Tojue kama tulatia tifanya dhambi. Demwe zingu katsoni hukumu na dhambi la wizi.
songoliye taporo ifanya ala chitu ifa. Zozarongolo ari, subhanallah, ari kabla hukama nkubali situente ekonomiki weje, tivolo bahshish. Ya milioni mia wa hamsa za dola, si juwa bazo skatulo haruma kamion. Beza jaka ikisalama uskali ha. Auyo sheki ya katolo basi yende hapa mwene mazungwa majavazo wa Komori timbendo kusana mazungwa goti ziliyo mjenazo bizu mchambo wa juwa mchambo bewa kaa jambi amba wa yezi rungu wa labda mtuamini mrungu amba aha sambiwe rungu wa ruwe mrahafu bina mongale tono eti mrahafu wana yangu zikwelu doka maharuma inti mba wantu mamal honet kawa tsaka maharuma inti ni va mahoneti kina nami silino imaka masikuyoto toniro mso jibu wame nsiju wamba njongo yeti kati kubali ifanyishike haivu na kaile wamba ina maslaha leo na mesu wakatna para daula tajiri manzani mananya sharab wakubala amba watso reva wanju ruwave pasporo za komo chani yu na nyatu uke mlibwa vuna wawo mana yu mlibwa vuna kabla ya zimpesa zilikiana na zimpesa zuwa mbabashishi zuwa mshambo zilikiana na zimpesa za ajana hayu za rumbino waka dhama na wazimpesa zuwa wakati zaje imarahanda turongwa babule konti bank centrali hibula fenda hiyo ya koja hirumi ilwa bali ite sao dukamba wanchuwa nware mawenchongo hiyo leo sipari ya paida tarara na huifanya tarava ya babo ida inambule wanchu wendoa juu amba pasporo za tolo angali vaparu hana kisaje na shosha parpana shirumi ilwa havi kwa mdo handa nsanzuwa mtoko amba ni utungi kwa mtukara iswa daula betaka mtutu vahantu ino tambilo samba kwa uza pasporo hirega iti ya koshona beyo komplo na idali ni anye samba yo komplo na mwangaliele raporo yu vanya van ila wa raisi wa komisyon yende raisi wa parlema ila wa yende raisi wa daula ibaje kama hidu nisendia za sharia na mbalazi idhan mtani mambi ya nitu wamba isi mshangize mwana nyangu wa mtimwidi taporo iba wala titwe iba watu juwa warongo wezu warongowa bensi juwa hayakim amba taporo iba alati sina sukunche iba ukamuwa kaka na budo mwambia msona wanazio oilu amba kwa mbade mwakolo wabu amtu oso mwina anashukubani vashama shawana komori rogolo SOS demokrasi komori bebe imbawa ya Faransa wangi ya mwashio wawala kwenchongo ya situente ekonomiki halo wawapara utubitifu basisi mami ya nuhukamba wanazio wa uvuzuza ruwala mzuwani wakoja hulu wa mtuwa wavinga aeroporo aziwana taizio stazeleze mana kwenu nusibaldiwa mbiso nyumina choko mija miso yu wa mtili na shangiha cho shama wala ambiyo vwelamba ala lingi ya choko nyi ala aziwanazo awambi ya mtu wazia nao hey. Basi na mwenye tadesharga ba mwenye rengi yezio zina ba haida za ida nwa mwenye musu ya ni mtayu mwana shio ba sele zampali msongu ya mchui yuna mna ilo mbakwamba liya fengishia khasa taniza ma ilo mbakwamba wa mnatu humula zaidi zaidi leza fengishia ida ni nsani mwambi ya nwanyo tukufu wa Komoro amba leo ritulo haruma mtihani mtihani mwenye nsi yatu maana na ikakarai maradayuli nsi yatu leo meso rito jaruone chongo zirta abisho uronti pia kabasa hudhuri ya mtu lewe urongwamba zo chongo za siyasa wantua siyasa dina wazi ingie zo tikwenu siyasa yende inesa umeisha yatu shaula ushi leuda goni mavune siyasa ilio harma inti ya nguo uspinra wa mavune siyasa ilio ntisha dago ulke ntilio mavune siyasa ilio harma inti ya loktaliyo endaone liko lia umana ho mavune siya idanroti pia lazimurke na shuguli na siya santi waminsoira wa staarabu enti ma profesero universite na watu wa siyasa wengi waliova na mujita muke na murambie alzindiri wa makolonel azalidi aja aspanya aspanyo
haki ya utihak kuna mtuna ajifanyi kuna mtuna arongo na kuna mtuna ajifenu kuna senda zama hindi inti ya tu watu uman wala mashindano kuna mtuna ajifenu wabe mtuwa sijarongo wama awa mizo mtuwa za siyasa baada wapon mambi mdele kena na referendum na eleksyon presidensiyen baayo mahadisi tu shinzi wano tu rongo wama zo mbiyo za bana aranjo Allahu alam beti samina wastofanyishi manaji manana hikantwa daga kushari atasfanyi ya nivago usijo vinge inti haruma fitna ri vinge haruma khatwa na ikasi atasfanyishu wa hangu yosi yungo kwenye nyangu rifanya mjarabavan etournante togwe jangi inti kaharuma amani na utulivu karaki ya umani waka Amba kula mba tsaayezi ila mashindano ya parti na parti. Vula ja 2016 rafanya zeleksyon. Ontwa kenyo amba mjaraba uwa wangrisa. Babu sujungu kama nsidi. Rafanya 2016. Basi na rende tarbare 2021. Rende 2026. Tawasul 2021. Bakato babu jujumise rangalyeze na mjaraba mchongo zendeje. Zikiro kazaki. Yakiri nevi. Beu kamari isingi. Tarjala andri sate na mzingi wangi na 2016. Baada wajo sambilo mba anarizi. Wene nyongi ima darawu. Chisa mina wako mwako kutubani. Nye vingi ya wama darawu. Yvingi ya utezefsheri. Na yo khatwa arimane tojo idzue. Fikra mzito mzingu katorja angia. Wami nsizirungwa maana, wami mtuwa huchile maishkuba, nitifakari wami na uwananya waka harma yezi yatu. Poste la jene, amani ya kwenkulu, nchijwani. Amani ya kwenu, ija ni badara kumwenzwani, na huku mwenzwani ili kaka nyangu. Rito wa nguvu za mwili, na hikma nyengi, na diplomasi nyengi ni rashidara ipara. Maranye ngontu ulagua akurza fumboni kwenu, akurza fumboni ikasababu, wantu wakubali ya nabasu ando hadisi. Be akurza fumboni zoska sinwa, azalaka raisi, baada za sinwa, walaka kutaru mwenzuanu, wamitisha tutende ya raisi, na ami mzuanu zika tende tatipara wakati tutolo atamuji mzuanu tako juwa naenda. Mabur kaharma amanao karaka. Wakati waka mundi kinzwani. Amba uzone za kwenye sayikade iluga hoho. Kabaka amani nchi. Amani ya kwenu na wanyo ntumurvezo na mchifaka. Yijade ibada. Rako mbo wa nzwani. Raja afanya na italetaji ye konstitusyon. Uli wakati laona amani ya kwenu. Lihoho. Vatana wanjwa jasiru wa sbutu. Haride barkama nzwani. Zon chambo. Yoku deta an. Wallahi l'azim. Nam fikir jel karaka irwain rakombo injwan lewe komori kahal. Ikili lui choka ma akaraje jamora iswa. Na azali lewe otokaje jamora iswa. Na kulla omoja mengol montu na fikir amenti kahal jel karaka kombo injwan. Ida nos lewe anto hukamba. Rikena hamu na uzun. Raiwona baba mipango ite je tulenziyan. Ijerekeze inti harma tabu. Zirekeze harma fitna. Zirekeze harma krizi. Yabde krizi ito jaone katro mozini stulanzia. Kaito kamorde krizi ya 97. Bito jaka isnabu di hasura until Allah ala. Maana riwa ntwa tajurege harma mijaraba ya lezani 70 na 80. Wane nyangu mana mjaraba unrampara. Wantwa inda tapara yezi za masiwa. Na uraisu nubu zao, hinde hiliyo kamna mana khairi leo. Nabdeba soja suku mantalita sichoguza. Bele unakunga manisitere ndese tena. Yede imana ni mbao kolonel Azali Waswia. Sivenza mwambie kolonel Azali na amin tumeinu ambacho mkia. Na amin yoda gonvanilo ama kwamba hali waka wankusudia wapu wazinya ozao. Wanjili ya vani 23 zeri ya huku sahalo saidiye kambu wa benze wa suili wana nyangu
babon simrengan mazahid wa komor kan mambiye bam saporo kam rafikena na azali harmosias bi hamaslaha yenzi wakati ndo babana wa komor wengi wanambia hukamba na kam dunga mana itozweke bahati ya komor mara ismavira mabamoja kula mpatanganyise zinguvu za azalanjilia dagonvani mlioleo tumkaribisha dagonhamu hadisi nyingi demsijua ntokona msahanayo hadisi wanajua bei muhimu ya lazima nimwambie wakatanambia ndugu zetu mwambia hal signature zile wasinya harma stadi ya Messi na zowa sinya hotel alamal amba ukubali zimfongo wasikubali na mengo mwazo doho kamba wanyise yezi na wasi signature zile de uzo mana mtaka bi yuri mpuko na mtana sijua jawa banga anambia mba wani mwana wapata anambia mba wani mwana na yangu wabu tinaluga ntini humambia tumambia basi nariparane meso uvinge bambi ya wazee na amintai bambi ya wazee waje vanu wa shoke mazahidi ya ma waja tena suki ya bini wakenti wabu makenti wabu na mazahidi waba uvanu waba uvanu waze waka vanu waka waja vanu idemo na nyangu utana mjede wantu wa rema ule wamba wangide mwamu henti wabu kwe jeti ni wasika toka alibenzaka benza na akubali mtongo mana zene skwe karaka mkubalia kudevu rafikiana amba sijo kaba moja renesenti akar kubalia na mchongo na mengoni mchongo akasikubali na msome katiba akar kubala mwanu kwa sija wabamba stoko uzonti zini ilo mwakwamba leo datas badi ina nintani mwambie nukama wasfera mbulia lipare rivingi bildozer rimbulia aviri leo na mwaki ya mshu ilomba kwa mba labda wa mbingi ya mana la peli waende waspara na hulimni wa hila wawuti ito nswate hatu na wame matawasila vinge bildo zemi na msona vahanura para ehewa ni ilomba kwa mba labda mbingi mana la peli ni mwasaidiyo liparelo ita niyangunta mwami kolonel azali tafadwal kolonel fanya jitihadi mwezunvani taustimiza mahamili ya yezia. Baoba kia mahamira. Wakumuri wanatambu nyo. Mashababu wa senshu ubure. Tawawali unazi diplomu ubure. Watu wanatambu nye kanyarazi. Ujuringi wakato uvite mahamira ruyayo. Usaidia wakumuri wafanya nje mauto shinofanya. Taye ipara le 26 May 2021. Usalimishe yezi mbemzama na mjuani. Nisikira ba wikanya nchunguwe yuvabu uvenze khairi ntini. Usije wafanya nchungu amba skutu ilisho mana batoja suku ilishe. Kwanto sijarongwa imna lillahi wa imna ilahi wa jua. Wajarishe nti hama ujito. Fanya haurehima, hausalama. Wani yangu simto lian hadithi ya mchume. Jumana haditha rungwa unsur akhaka zaliman au mazuluma. Bamnusurumani ya hosawakun umona mba waida zulumuo au asudulme. Musuhaba wa shanga ay, ansuruhu inkana mazuluma, fakaifa ansuruhu inkana zaliman. Nikatu numana yangu azulumi wa wamukama nerene namsuru, ni mnusuru yotu yastahili. Bensi mnusuru jeje, na waila waida zalimu, senu mnusuru tena. Eto mtumaja tafsiri ya disu arongwa tamnao mwena dhulmi fadhali kanasu. Yohula ambiyo, umzivi ni aswanyo dhuluma ule vale uminosuru. Ida niyele wosye ni mbe azali. Wabuwa jinsu uvende liya khayel. Tato venda skuitu kwa mbo sijonishe yezini. Yejakama watu wa sijivi wa waremena ngoma na matari. Tato venda ajalishe inti harma fitna na udito. Na usalama intini. Rumia imahamiraru ya huya ubakia hawema ufanye zgiti ya guto shimrao uje usalimishe yezi
اللهم صل على محمد وآل محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وما بينهما مغفرة ورحمة. اللهم التفنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك عسير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وما بينهما مغفرة ورحمة. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الصالحين وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله. Yeah.